Habari, naitwa Lilian Mwainuka, natokea Dodoma Youth Development Organization, Doyodo. Kwanza napenda kuwashukuru Forum CC kwa ajili ya mkutano wao. Umekuwa ni mzuri na umekuwa ni mkutano ambao unaonyesha matunda na matumaini kwa vijana, hususan sisi mabinti au vijana wa kike. Kwanza kabisa nikianza kuzungumzia kwenye upande wa kilimo kwa ujumla, wengi au katika jamii nyingi vijana wa kike hawajiengage sana kwenye masuala mazima ya kilimo. Kwa mkutano huu umekuwa ni sehemu ya kwanza ya kuwafanya mabinti nayo wawe sehemu ya kwenda kujishughulisha na shughuli zote zinazohusu kilimo. Pili, kwa mkutano huu imekuwa ni sehemu ya kutufungua kwa uwazi zaidi au kujua kwa undani zaidi, kujua namna gani naweza nikaanza kilimo ambacho kinaweza kuwa ni kilimo biashara, lakini pia ni wapi ninaweza nikapata kianzio. Mfano mzuri, tumeweza kufundishwa kuhusu habari za CRDB, ni kwa namna gani naweza nikakizi vigezo mimi kama kijana, mimi kama binti, kwa ajili ya kwenda ku apply huo mkopo wa CRDB ili niweze kupata fund kwa ajili ya kujiendeleza vizuri kwenye masuala mazima ya kilimo. Kwa upande wangu, nimeona kama ni sehemu nzuri au ni sehemu ambayo bado inahitaji advocacy zaidi kwenye masuala haya, ili mabinti wengi au vijana wengi wa kike waweze kuingia kwenye masuala ya kilimo, na pia wasio wanawaza kabisa kuhusu ni wapi wanaweza wakapata fundi ya kuanzia katika kilimo chao. Njia nzuri ya kwanza ni CRDB, na wanajua namna gani ya kufuata vigezo, karibu Forum CC, hapo wanaweza kupata namna gani, njia gani anaweza akapitia hatua zote za kuweza kupata huo mkopo. Asante.